Salama salama rafiki zangu, jamaa zangu wapendwa wa kanali ya GCW4 Media, jamaa zangu image ya mwili kuona ni image ya muziku wa kujionika na zina Don Kiushu. Ya Don Kiushu katendea na bifi au wankumana sana leo kwa festival ya tirudi ya kwetu msimu wa Dapraya. Na maana festival iwe ali include tipu anomiario kwamba atendea spectacle kinuchi chinoza sana Don Kiushu, na akiona kwamba za fitina zili kupita kati ya mamuziku, na akija akisema kwa kwamba ali kwanza chanzo cha fitina ndi Sabi Boy Konta Kantwa, lakini weli akintua nkati mwe na Ken we sio mwimbaji George sikilize baba ikiwa kama kinu chanzuruku saramba alitula mbele iwe kantori yake yake Antwa la Ken weli kamba zina la Kenweli. Kenweli sio kantori. Kenweli sio kantori. Kankuntu ala kintula mbele mbele. Na Kenweli neno vya kinjibu Don Kiushu akisoea kuwa kamba Don Kiushu sio muziki neno hivyo, na wala chipo ejiwa kuimba kwake kupita anate na Valori iye Kenweli muziki kwa mida na kankuntu endi paka sambi. Toti nsikiri ze neno vya Kenweli vya kujibu. Kilushu kamba Kilushu wame alikiri ditoda forma. Anikidiri tangu mida ya wana anikidiri tambi. Kisoku kukwimba? Nisikirize ya soku mpodika nipanja, ne? Yeah. Manaja kwa mtu lifundile parti vini ya soku. Yeah. Kungu fuu wa mtu jiwa. Yeah. So parti ya kwimba na vini jengine. Yai, nikuwa mekuntu kukwimba. Yeah. Tambi kankufosi fama na kankufosi kwimba. Yeah. Kama jaki ya kiri na meudia tambi jana nae. Hawa asili wa suma na tende vini. Wanjia ne? Yeah. Mamase shkota, mamase tai, mamase taigi, mamase riku, mamase muga, music. Yeah. Mamase kenyeweli kwa legend, ne? Umiwe nikuwa mbiaja hivi, kuyushu siyo muziku, kuyushu siyo muziku, kuyushu siyo muziku. Saka nukunyule mpaka penu na nisiwe muziku? Haya. Omi wani kutaya mulishu. Mnoma mutaenda fitina zenu. Don Kiushu muziku wa Musumba da Praya na akitendea na beef na Kenwell the vocal. Jama zangu Musumba da Praya ni kanda kinuchi. Kanda pakucha ponso wanu wankwaza beef ya wali kusakwa miendoya muziku. Asala kena komentari para miendoya kanali wetu kwa nomi Jose Sintista presentadori wa kroka.